السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu yangu katika imani, unaiangalia clip hii. Huu ni eneo la Jendele katika wilaya ya Kati, kisiwa cha Unguja. Hapa ndugu zetu wameamua kusimamisha nyumba ya Allah, msikiti, kwa sababu wana hatari kubwa ya kuvamiwa katika eneo hili na watu ambao wasiokuwa Waislamu, ambao wamehamia kwa wingi na kuweza kujenga makanisa, na wao wamejipanga ili wajenge msikiti, na vile vile wana hatari ya kunyang'anywa hii sehemu kwa hili jengo kutoendelezwa kwa wakati. Kwa hivyo wamekuja na kutaka kuomba msaada kwa ndugu zao wa Kiislamu popote walipo katika ulimwengu huu wa Ar-Rahman. Kwa hivyo tunakuomba, na wewe unaiona clip hii, tafadhali jaribu kusaidia na kuchangia, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, ma naqasa mala 'abdin min sadaqa, haitopungua mali ya mja kwa kutolewa sadaqa. Kwa hivyo tunachokuomba, hii ni nyumba ya Allah. Hii ni sadaqatun jariya ambayo itakusaidia katika dunia wa fil akhirah. Kwa hivyo tabaruk wallahu atakuwafik na kukuwafikisha katika khairi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.